moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali. Chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, kwa jina la Yesu. Chomeka sasa, chomeka sasa, isha nguvu sasa, kwa jina la Yesu. Chomeka sasa, chomeka, fire, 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 teketea, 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 teketea. Na Yesu Kristo, yes. Jehova mfalme wa Mungu, yes. Waonekanie na ukawashindanie, yes. Jehova kwa nguvu zako, yes. Jehova mwenye uwezo na mamlaka, yes. Asante Yesu Kristo, asante Jehova Chile, asante Bwana mfalme wa Mungu, asante Yesu, yes. Asante Baba, yes. In the mighty name of Jesus, oh Jehova Chile. Yanawezekana, yanawezekana, alipo Bwana. Yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana. Oh, yanawezekana, alipo Yesu. Yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yote. Tawala maisha yangu Baba, tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana, e Baba. Tawala maisha yangu Baba, tawala, tawala, oh, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana, e Baba. Tawala maisha yetu Baba, tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh, tawala ewe Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, yes. Mwenye uwezo na mamlaka, yes. Jehova wewe Bwana wangu usiyeshindwa, yes. Jehova wewe ni Simba wa Yuda, wewe ni mfalme wa amani, yes. Simba wa Yuda wetu, yes. Simba wa Yuda yetu, Jehova mfalme wa amani, yes. In the name of Jesus, yes. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, yes. Hamuna uwezo na mamlaka, yes. Kwa jina la Yesu Kristo, yes. Hamuna uwezo na mamlaka, yes. Sema kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo na mamlaka. Wewe ni nani unaingililia biashara zangu? Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni nani? Ha! Hauna uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu. Nguvu ni nayo pastor. Naona unaingililia biashara zangu. Ni nini mbaya? Oh. Wewe ni muongo. Ushindwe kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. The blood of Jesus Christ. Nataka ukae mbali na biashara zangu. La sivyo. Katika jina la Yesu Kristo. Naona nikikuua, uendi mbali pasta. Ukae mbali sana na biashara zangu. Umejiwaje jina langu? Siwani pasta unajifanya pasta. Ah. Wewe unanukia harufu ya shida. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Oh. Wewe ni queen wa Moranga. Queen wa Moranga. Hauna uwezo na mamlaka. Hauna uwezo na mamlaka. Hauna uwezo na mamlaka. Unaingilia biashara zangu. Kwa jina la Yesu. Na naona tumalizi vizuri hapa. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Lazima ni waue. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Uko na vitu zako.
vitu zako gani? Uko na vitu zako kwa jina la Yesu Kristo. Ongea haraka, uko na vitu zako gani? Uko na nini zako? In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Tupimane nguvu, sio? Hauna uwezo na mamlaka. Tupimane nguvu. In the mighty name of Jesus. Tupimane. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Toka ndani yake. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Fire, yeah, yeah, yeah. Fire, yeah, yeah. In the mighty name of Loose in the name of Jesus. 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 Toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Out in the name of Jesus. Kwa jina la Loose in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu wangu mimi najua Kenya tunao. In the mighty name of Jesus. Ndio unajifanya nini hapa na una nguvu. In the mighty name of Jesus. Hauna uwezo na mamlaka. Uwezo ninaona mamlaka. Uko na nini zako? Kuja ni uko na nini zako? Ushana na mimi. Uko na nini zako? Uko na nini zako? Uko na nini zako? Uko na nini zako? Kwa jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo na mamlaka. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kupenda. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Naondoke biashara zangu. Sivyo na kumaliza mimi. Hauna uwezo na mamlaka. Uwezani nao. Hauna nguvu kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. In the name of Jesus. Ulienda kutafuta pasta? Si ndio? Sasa sitawasamehea wewe na mwenzako. Shinda katika jina la Yesu. Mpaka ni wauwe. Pamoja na upasta wewe. Shinda katika jina la Yesu. Mwenye kona harufu ya shida. Mwambieni akuje kwangu nimpe nguvu. Shinda katika jina la Yesu. Akuwe na pesa ndo aweza kubishana na mimi na akuwe na nguvu. Shinda katika jina la Yesu. Uko na pesa. Shinda. Wewe ni nani kwanza? Uko na pesa. Unajiona kama nani? Uko na pesa ya kupeana. Unajua kuinua Muranga ni nani wewe? Uko na nini yako ya kupeana? Leo namaliza kazi yako. Leo namaliza kazi yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Leo namaliza kazi yako. Hauna uwezo na mamlaka. In the mighty name of Jesus. Ninaweka moto kwa hii boda. Ninaweka boda moto kwa hii boda. Kwa hii boda. Hautavuka mahali hapa. Hautavuka mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Hautavuka mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuteketea sasa. In the name of Jesus. Na weka moto hapa. Vuka hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Vuta mahali hapa. Fika mahali hapa. Fika mahali hapa. Unanijaribu. Fika mahali hapa. Fika mahali hapa. Na nikifika. In the name of Jesus. Fika mahali hapa. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Moto wa Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Vuka mahali hapa. Vuka mahali hapa. Vuka mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose. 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 Fire! Moto kwa jina la Yesu. Moto ndani yako. Moto kwa jina la Yesu. Fire! Toka ndani yake. In the name of Jesus. Wewe ni nani? In the mighty name of Jesus. Moto kwa jina la Yesu. Toka ndani yake. Chomeka kwa jina la Yesu. Fire! Chomeka! Fire! Funga kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu.
In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Unanijaribu. In the mighty name of Jesus. Chomeka. Kwa jina la Yesu. Hata nakwambia hii ndio. Soga hivi kwa jina la Yesu. Tutaonana nani mwenye nguvu. Unasikia? In the name of Jesus. Moto kwa jina la Yesu. Hii border. Hii border ianze kuwaka moto. Ianze kuanza moto. Hii border kwa jina la Yesu. Na uanze kupiga nduru. Kwa jina la Yesu, moto kila mahali, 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 chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, kwa jina la Yesu, chomeka sasa, chomeka sasa, isha nguvu sasa, kwa jina la Yesu, chomeka sasa, chomeka, faya ya ya ya, faya ya ya ya. Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Confess in the name of Jesus. I won't confess. Confess in the name of Jesus. Confess. Who are you to tell me what I'm gonna do? Wani nani? I paralyze your knee. I paralyze your hands. Asitaanza kufanya kazi. Hautamuka mahali penye huko. Uko sure? Uanze kuisha nguvu. Uko sure? Nguvu kwa ulimi wako. Hautaongea tena. Utakuwa kama bubu kwa jina la Yesu. Yes. Anza kusema sasa. Moto kwa ulimi wako. Anza kusema sasa. Confess now. Yes. Confess now. In the mighty name of Jesus. I'm not confessing. Kwa jina la Yesu. Yes. Pastor, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Fire, yeah, yeah, yeah. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Fire by the blood of Jesus. Fire by the blood of Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hey. Thank you, Jesus. Asante Baba, mwenye uwezo na mamlaka, usiye shindwa Bwana, wewe wa ajabu, wewe wa kuboa, wewe watakasa. Asante Baba, mwenye uwezo na mamlaka, wewe ni Mungu wetu. Asante Jehova Jire, umetabalaki. Asante Simba Jehova Shama. Asante Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, we pray, trust again, believe him. Amen. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Oh.
Alpha and Omega, you are Yahweh. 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 You are Yahweh. Alpha and Omega, you are Yahweh. Alpha and Omega, I surrender my life to Jesus. I surrender, I surrender my life to Jesus. Oh Jesus. Oh Jehovah Bwana. Oh Jehovah. Ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh, nitangulie Yesu, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba, nitangulie Yesu. Ninatamani kufika. Nitangulie Yesu, ninatamani kufika. Baba, nitangulie Yesu, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Sisi wana wako twaja mbele zako. Angalia Bwana, angalia Bwana. Sisi wana wako twaja mbele zako. Angalia Bwana, angalia Bwana. Angalia Bwana, wana wako twaja mbele zako. Angalia Bwana, angalia Bwana, wana wako twaja mbele zako. Angalia Bwana, angalia Bwana, sisi wana wako twaja mbele zako. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Baba, ni wewe, ni wewe, Bwana, Baba, ni wewe.
wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Asante Jehova. Yes Baba, asante katika Yesu Kristo tunakuja. Asante Bwana mfalme wa amani. Tunaleta asante Yesu Kristo. Asante Bwana mfalme wa amani. Wewe uwezo na mamlaka. Usie shindwa kufanya mabadiliko. Asante Yesu. Asante Bwana mfalme wa amani. Asante Yesu Kristo tunafanya kinyume na mamlaka. Asante mbele jina la Yesu tuongoze Jehova wewe uwezo na mbele za tuongoze baba tuongoze Jehova tuongoze mbele kwa jina la Yesu kwa jina la baba in the mighty name of Jesus kwa jina la Yesu Kristo tukunikanishe na nani asante Yesu asante Bwana maroza giza maroza mapepo tunakemea kwa jina la Yesu mwenye uwezo na mamlaka baba yangu Yesu wetu mfalme wetu baba yangu leo baji ana mamlaka asinde katika jina la asante asinde katika jina la Yesu ana mamlaka thank you God we give the blood in the name of Jesus Christ by the blood of Jesus by the name by the power of Jesus by the glory of Jesus by the glory of Jesus naleta maisha yetu baba Jehova mbele zako tuongoze Mwenyezi Mungu naleta maisha yetu mbele zako tuongoze Mwenyezi Mungu kwa uwezo wa baba Jehova sasa mama baba Jehova tenganisha na nguvu za kila baji najitenganisha maroli lesa nikaweza kushinda in the name of Jesus asante Jehova in the name of Jesus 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 baba katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka tunainua jina lako tunasema asante Bwana asante Jehova Jina umetuonekania baba nguvu za giza nguvu za mapepo nguvu za maroho mbaya zimeshindwa kwa jina la Yesu wewe ni baba wetu asante kukuwa nasi Jehova Jire asante Jehova mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukuamini Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. So, Pastor, tuombe tuende nyumbani tuombe ya kufunga ya kutuongoza salama. Lapo ombe pia mafans. Yes. Kuna wale mafans wako na shida tofauti tofauti ni nini? Yes. Tuombea lapo tumalize. Tuende nyumbani tuombe tunafanya mengi. Yes. Baba katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa hawa wapendwa. Asante Jehova kwa kazi yenye umefanya na sisi. Asante Jehova jina lako inaonekana na jina lako Jehova imefanya kazi mahali hapa. Jina lako liko na nguvu kushinda mapepo, laana na wachawi na waganga. Asante Yesu Kristo. Wewe mtazamaji mahali popote uko na mnatutazama kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea mimi kwa majina naitwa Pastor Ken. Na ninakuombea ya kwamba haijalishi mahali penye unafinyilika, umerudi nyuma, iwe kwa kazi yako au pati mapati yako, salary yako inatoka kwa mikono yako, pesa yako inakulwa na shetani. Yani unapata mishahara lakini pesa zako asikufanyi kazi kwa jina la Yesu. Wewe ni tasa, unataka mtoto, unitafute kwa jina la Yesu. Wewe ni mgonjwa, oh my God, watoto wako wakienda shuleni wanasukumiwa maroza Illuminati mpaka wakaingia, unitafute. Wewe unanitazama, unaota mandoto za kurudi shule, kwa jina la Yesu Kristo unitafute na nitakusaidia. Haijalishi mahali popote uko, uwe Saudi Arabia, Lebanon, uwe Congo, Tanzania, United States of America, UK. Oh my God. Mahali popote unanitazama, amini Mungu atakutendea kwa jina la Yesu Kristo. Ya hivyo tuna nimesema ya kwamba mimi kwa majina naitwa Pastor Ken, na pengine ungependa ni kuombe sababu hata kuna mama ambaye na ninamuona kwa kiroho sahi. Kuna mama ambaye tumbo yake inamuuma sana. Mwili yake inafura sana. Masikio zake zimefura. Oh my God. Mungu akuonekanie na kushindanie. So ukitaka maombi, utapewa namba zangu na tutakutana kwa maombi na Mungu natakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Sasa guys, hello guys.
Mranga meza kutoroka but tutatafuta njia yote mimi na pasta tu nyinyi jinsi yangu kama kachini. Yes. Yes. Mbarikiwe. Yes. Mbarikiwe sana. Sana nyumbani. Oh my god. Be blessed. Sana kumkumbuka Mungu.